mwaka wa 2013 Raila, Kalonzo, Musalia, kila mtu alikuwa anataka kufanya kazi na Uhuru Kenyatta. Lakini wote walimwekea vikwazo. Wakamwambia wewe kama unataka tufanye pamoja ukue namba 2 na sisi tukue namba 1. Yule mtu ambaye hakumbatia rais wetu vikwazo ni huyu makamu wa rais William Ruto. Na hiyo hata ukichukua ile rangi gani, hiyo historia haiwezi kufutika. Mwaka wa 2017 pia kila mtu akatuacha. Makamu wa rais akasimama na sisi. Mimi Moses Kuria, mtoto wa maskini. Hata nikibaki peke yangu, nitakuwa nyuma ya makamu wa rais mpaka aingie Ikulu. Nikasema mchana, mtu asikie, mnipige picha, mpige selfie, mweke pahali, kulikumbusha ulizama ya kwamba, hata nikibaki peke yangu, nitakuwa nyuma ya makamu wa rais William Ruto mpaka aingie Ikulu. Mwenye hataki hiyo, ameze wembe.